Wa mwitu. Bwana Yesu asifiwe. Tukikumbuka baba ametufunza neno mbwa mwitu hapa. Mbwa mwitu. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kujifunza neno njia ya ufalme au njia ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia Toma akamuuliza Yesu, tutajuaje uendako? Sasa tujui njia. Yesu akamjibu, mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Na hakuna mtu atafika mbinguni kama kupita kwa mimi ambaye ni bridge. Mimi ambaye ni njia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hapo kuna kwa pointi tatu ambazo utakwenda kuchambua kwa haraka sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Pointi ya kwanza ni njia. Kwa nini tu Yesu aambie Toma na wanafunzi wake kwamba yeye ni njia? Kwa nini tu Yesu aambie Tomaso na wanafunzi wake wengine kwamba yeye ni njia? Ni sababu Yesu alitaka watambue ni wapi wanakwenda au wataanzia safari yao. Nitoe mfano. Kama mtu anataka msiti na anapenda azitumie gari yake, anakwenda kupanda train. Bwana asifiwe. Amen. Anakwenda kupanda train ili aandae safari yake ya kwenda sehemu anakwenda, si ndio? Na Mungu au Yesu Kristo amependa kuambia wanafunzi wake kabla watambue wataanzia wapi safari yao. Na wewe mbele ya kwenda city unajua safari yako inaanzia wapi? Train station Kuna. For example, au train station Red Bank. Ndio mwanzo wa safari yako. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu alipenda kuambia wanafunzi wake watambue wapi wataanzia safari yao, kwa ambaye ni Yesu Kristo yeye njia. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wamesahau njia ambayo ni Yesu Kristo, na wamekuwa tafuta njia zingine ambayo ni Yesu Yusto. Watu wengine wanasahau njia kutafuta Masia ambaye ni mfano wa wafalme, wanatafuta njia nyingine ya kwenda kutafuta Jezebeli. Watu wengine wanasahau njia kupitia njia utaanzia safari yao ya kwenda kwenda mbinguni, wanasahau njia, wanaenda pembeni ya njia, wanakwenda kutafuta njia kwenda kutafuta Freemason. Watu wanasahau njia ya kupitia, wanakwenda kwa njia nyingine ambayo itawasaidia, wanakuwa kwa mfumo wa patriarchy. Ole wako kama bado unakuwa kwa kutafuta njia zingine tofauti na Yesu Kristo. Njia hiyo ambayo itafuta ambayo tofauti na Yesu Kristo itakufikisha mjia na unaangamia. Hautofika hata unakwenda msiti. Utapata train kufika njiani inafanya accident, unamalizika. Na ukimalizika unakwenda jehanamu. Bwana Yesu atuhurumie. Yesu amekwambia wanafunzi wake kwamba yeye ni njia, ili kana kwamba wajue ni wapi wataanzia safari. Na wewe na mimi leo Yesu ameleta message. Akitaka kukuambia wewe na mimi ni wapi tutaanzia safari ya kwenda mbinguni. Tutaanzia kupitia wokovu. Unapokubali kwamba Yesu ni mwokozi wa maisha yako, ni hapo umeamua na kuanza safari ya kwenda upande wa mbinguni. Bila yeye Yesu Kristo hauna njia nyingine ya kuanzia. Bila kupitia wokovu wa Yesu Kristo hauna nafasi ya kuanza njia ya ufalme wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yesu amependa kutuambia leo kwamba yeye ni njia ambayo tutakuja wokovu ndani yake, ndipo tutaanzia safari ya kwenda mbinguni. Wengi wanadharau kutafuta wokovu. Wengi wanadharau kumtafuta Yesu Kristo. Bado ungali kichana, bado ungali na nguvu, mtafute Yesu. Maana muda bado upo. Yesu anataka umtafute na uandae safari yako kupitia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hiyo ni moja. Yesu amesema yeye ni njia. Yesu amesema yeye ni njia. Na akasema tena katika hiyo njia akaambia wanafunzi wake ili kana kama watambue mwisho wa imani yao ambao wanaiamini kwamba Yesu ni Mungu itakuwa wapi. Baada ya kuambia wataanzia wapi, alipenda pia waoneshe na mwisho wao utakuwa ni wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu amependa kutuambia leo, unapoamini kwa imani kwamba Yesu amekufa na kufuka katika wafu kwa ajili yako wewe na mimi, ni hapo unaanza safari yako, na mwisho wako wa safari ni kuelekea katika ufalme wa kupitia imani. Nani aliyemuona Yesu kwa macho kati yetu hapa? Hapana Brian, namuona kwa picha. Wewe ni mtu kama mimi, kama wewe. Sasa Yesu nani aliyemuona kwa macho? Hakuna, si ndio? Lakini tunamwamini kupitia imani. Na hiyo imani ndio mwisho wa maisha yetu ya kuingia katika ufalme wa milele kupitia Yesu Kristo. Yesu amependa kuambia wanafunzi wake wapi wataanzia na mwisho wao utakuwa wapi kupitia imani. Hiyo yeye ni njia. Pointi ya pili, akisema yeye ni kweli. The truth. Maana sema kunakuwa kweli, pia kunakuwa na uongo. Bwana asifiwe. Kama kunakuwa kweli, inamaanisha kwamba na uongo pia upo. Si ndio? Haleluya. Amen. Tuko ndani ya nyumba ya Bwana. Ndio. Kwa kweli tuko ndani ya nyumba ya Bwana. Ndio. Tupigie Bwana Yesu makofi ya shangwe hivi leo. Haleluya. Amen. Kama kunakuwa na kweli, pia kunakuwa na uongo. Yesu amependa kuambia wanafunzi wake kwamba yeye hajawahi kudanganya wala hajawahi kudanganyika. Akisema anasema. Akisema mimi ni njia na ni yeye njia. Utafuta njia nyingine tofauti na Yesu Kristo, njia yako ni njia nao. Hata walozi wanakuwa na njia ya kupitia. Wakitaka kwenda kutafuna mambo yao kuzimu, wanatumia njia njia. Bwana Yesu atuhurumie. Bwana Yesu atuhurumie. Yesu hataki utafute njia zingine za kwenda kutafuna mazinga ombwe kuzimu. Yesu anataka kutafute njia ya kweli na uzima ambayo ni yeye Yesu Kristo. Wafrimason pia wakitaka kwenda kuabudu miungu yao, wakitaka kuabudu shetani wao, wakitaka kuabudu miungu yao, wanatafuta njia ya kwenda ili wapate uwezo, wapate power, wapate nguvu ya kudanganya ulimwengu, wanatapitia katika njia. Sio njia ya uzima wa milele, ni njia ya upotovu. Bwana Yesu atuhurumie. Lakini wewe na mimi tumepata neema na kibali kupitia wokovu wa damu ya Yesu Kristo. Tumekwenda kutambua njia ipasayo kuenenda ndani ambayo ni Yesu Kristo. Ndio maana leo uko hapa wewe na mimi. Maana kuna wengine huko nje ambao hawajui jina la Yesu, wao katika mambo yao ya kawaida. Bwana Yesu atuhurumie. Lakini wewe ulimpa Mungu nini ili upate wokovu wa kule uwe hapa asubuhi ya leo? Ni neema tu ya Mungu kupitia damu yake imefanya wewe upate wokovu wa kumjua Yesu wa kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu alimaanisha kwa wanafunzi wake kwamba yeye ni ukweli, hajawahi kudanganya wala kudanganyika. Niulize swali. Nani sisi wote wanadamu tunajua kusema kweli, si ndio? Tunajua kweli. Lakini nani ambaye ni kweli yeye mwenyewe? Sasa niweka. Sisi wanadamu tunajua kusema kweli au tunajua kweli. Sasa nani ambaye ni kweli? Kwa sisi wanadamu, hata Yesu. Sasa niweka au tena nirudie. Haleluya. Amen. Sisi wanadamu tunajua ukweli. Tunaweza tukasema ukweli. Sasa nani ambaye yeye ni kweli? Kati ya wanadamu. Hakuna aliye mkweli hata mmoja. Biblia inasema hivi, sote tumepotoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu bila kuambia wanafunzi wake kwamba kwake yeye kuna ukweli na yeye mwenyewe ni kweli. Yeye ni anasema ukweli na yeye mwenyewe ndio kweli. Kwake hakuna mistake. Kwa Yesu Kristo hakuna zigzag. Akisema ndio na ndio, hapana na ni hapana. Hata ujichanje, hata ujipige mipanga, hata ujinyonge, yeye sema hapana na ni hapana, habadiliki. Na akisema ndio, na ni ndio natenda. Maana yeye ni kweli, hajawahi kudanganya wala kudanganyika. Bwana Yesu asifiwe. Akaambia wanafunzi wake, mimi ndio njia ya kweli. Na njia ya uongo ipo ambayo ni njia ya kuzimu. Ambayo ni njia ya Freemasons, hiyo ni njia ya uongo. Nitoe mfano. Unatoka shuleni. Wala unakwenda shule Bandemba, unakwenda South Bank,
wanakwenda sijui Forest Lake, wengine wanakwenda sijui Red Bank, wanatumia basi kwa kwenda shule, si ndio? Kwa moyo wanatumia matreni, kwa wanatumia basi. Na hata mfano wa basi sasa. Basi za hapa ukitoka Guna unaenda Red Bank Plains. Baada ya kutembea na gari ya kawaida dakika 10 utafanya saa nzima. Kwa nini? Nadhani baya jibu. Kwa nini pasi ambapo gari yako kawaida ni 10 minutes? Lakini ukipanda basi kutoka train station ya Guna uende Red Bank Plains Shopping Center ni 1 hour. Kwa nini? Sababu inakwenda na pia piga mastop njiani. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe unaweza fanya kwenda mbinguni, unakuwa na mastop ambayo za kuzuia katika maisha yako. Unakumbana na matatizo mengi katika maisha yako ya Kikristo ambayo ya kustop usifikie destiny yako ya kwenda kwa mbinguni. Leo Yesu anataka tuvunje yale mastop yote ambayo yanazuia maisha yako usifikie ufalme wa mbinguni. Amen. Haleluya. Amen. Yale mastop yanazuia maisha yako usimwabudu Mungu wa kweli. Yesu anataka leo tujue kwamba yeye ni wa kweli, tuyavunje. Bwana Yesu asifiwe. Freemasons anatia mabeli ya mbingu katika maisha ya watu. Anatesa watu katika njia nyingi tofauti. Anatesa watu katika njia ya magonjwa. Leo tunakwenda kubreak yale magonjwa yote ambayo yanazuia maisha ya watumishi wa Mungu wawe huru. Bwana asifiwe. Yale mastop ambayo yanazuia safari yako, leo tunakwenda kuyakata kwa jina la Yesu Kristo kwenye ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Katika maisha ya kwenda mbinguni kuna mambo mengi ya kupitia. Mengi sana utapitia. Mengi sana utayaona. Na kama ustahimili katika neno, kama ustahimili katika kazi ya Mungu, kama ustahimili katika imani yako, utakwenda kuishia njiani. Hautafika kuona destiny yako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni njia na kweli. Ina maana njia ya uongo ipo. Ndio maana leo watu wengi wanakwenda katika njia za uongo. Biblia imetuambia mkitabu cha Mathayo, njia inayokwenda katika uzima milele ni ndogo sana. Na watu wadogo ndio watapita ndani ya njia hiyo. Lakini ile njia kubwa sana, watu wengi ndio watapita humo. Na hiyo ndio inapeleka wapi? Ndani ya njia nao. Ndio maana ukiangalia leo makanisa mengi ya uongo, manabii wa uongo, inajaa watu wa opinioni. Bwana Yesu atuhurumie sana. Makanisa ambayo nasema kweli ya Mungu mnakuwa watu wachache. Lakini makanisa ambayo nasema uongo ajili ya neno la Bwana wanabadilisha Biblia. Wanatumia Biblia hii ambayo mimi naitumia hapa. Wanasoma hii Mathayo, mimi nasoma Mathayo. Lakini kwa kutafsiri hawatangazi jina la Yesu wa kweli. Wanatangaza Yesu wa kuzimu. Na hapo ndio watu wanataka miracle. Wanataka watu waambiwe njoo kanisani kwangu na kununulia gari. Mimi sikununulia gari mo. Sasa unakupatia gari ya uzima wa milele ambayo ni neno la Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kununulia gari ya kubeba doa, kubeba sijui sijui msiti, kubeba kukazi, hapana. Nitakuuzia gari ambayo ni neno la Bwana. Ukitembea nayo kwa nipoto na kwenda. Kama ni kazini uko na gari yako ndani yako. Amen. Kama ni katika kwa shop uko na gari. Pokuta kwenda watembea na gari ambayo neno la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Siku nunulia gari ya mapine nne. Na kununulia ya monzine. Ambayo neno la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi siku nunulia gari ya mapine mbili. Ile ndio tunasema nini? Moto basko. Siku nunulia moto. Mimi nakununulia ndio nini nyingine? Hama. Ambayo neno la Yesu Kristo. Ukilipokea neno Yesu Kristo ambaye ni hama ndani mwako, utakwenda kusimama kufeme na kusonga mbele na neno la Bwana na kulisi upande wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Usidanganywe na manabii wa uongo ambao wanakuambia njoo kwangu nitakulipia renti. Njoo kwangu nitakununulia nyumba. Yes, atakununulia nyumba. Siku moja ile nyumba itakuangukia bila wewe utue. Maana hiyo njia imekuja katika mizingaombo ya kuzimu. Shetani ameandaa hiyo nyumba akaileta tu huu wakati hapo akaipandika. Wewe unaona kwa macho ni nyumba. Kumbi uko katika kaburi.
Hiyo nyumba ya ingiandani ambayo umepewa na manabii wa uongo inakwenda kuangamiza maisha yako, unafilisika siku zote za maisha yako. Pahali ya kuona baraka, unaona balaa na mabalaa. Maana umegundua kwenda kuingia ndani ya nyumba ya manabii wa uongo. Saizi watu wengi, watumishi wengi, mapasta wengi, maaposto wengi, maprofeti wengi, walimu wengi, wamesahau njia ya Yesu Kristo ya kweli. Na wamekwenda kwa njia ya Freemasons. Wamekwenda njia ya wafumu walozi na wachawi. Ili kana kwamba maisha yao yao mazuri. Maisha yao ni ya muda kitambo. Maisha yao ni ya muda mfupi, lakini mwisho wao ni jehanamu. Yesu anakuja kuwalipa kila mtu sawa sawa na kazi yake. Yesu yuko mlangoni, anakuja kulipa kila mtu sawa sawa na kazi yake, sawa sawa na matendo yake. Kama Freemason amekuteza muda wa miaka 10, Yesu atakulipa miaka 1000 ya mateso ndani ya tanuri ya moto. Kama Shetani amekuteza muda wa miaka 3, Yesu atakulipa miaka 1300 ndani ya tanuri ya moto ambayo inawaka usiku na mchana. Usimwogope mwanadamu. Usimwogope mwanadamu. Biblia inasema mwanadamu atakutenda nini? Mwanadamu atakufanya nini? Atateza udi wako, lakini atagusa roho, maana roho ni ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Atasumbua mwili, atateza mwili kwa magonjwa, atateza mwili kwa umaskini, atakusumbua katika njia zote zile, lakini roho yako hatagusa, maana roho yako ni ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mtegemee Yesu Kristo ambaye ni kweli. Ukiona kweli ndani mwako, utakwenda kuhisi ufalme wa mbinguni, utapitia ile njia ambayo ni Yesu Kristo. Tusisahau kujifunza neno njia ya kwenda katika uzima wa milele. Jambo la tatu, akasema yeye ni uzima. Ina maana kama kuna uzima, pia kuna mauti. Si ndio? Kama kitu kiko hai, pia kunakuwa na kitu kinakufa. Nipewe mfano tu. Tunaanza kununua kuku. Hiyo kuku inakuja iko nzima, si ndio? Inakuja ti iko nzima, inapumua vizuri kama wewe unapumua. Maana pumzi ambayo ndani ya kuku pia Mungu alipea. Pumzi kwa ndani ya mbuzi na nyangoma na wanyama wote ni Mungu ameweka. Hakuna pumzi ambayo Shetani ameweka ndani ya mnyama. Shetani hana uwezo wa kutia pumzi ndani ya nyama au ndani ya mwanadamu. Hana uwezo. Maana pumzi ndio Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaleta hiyo mbuzi yako, kuku yako inapumua vizuri. Unafika nyumbani unasema sasa hivi leo nahitaji tumbo yangu ikule kanyama. Unaanza kuangalia ile kuku kwenye ile inapumua pale. Hauna hata huruma, unataka upige kisu pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wakati mwingine tunateka kwa utukufu wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Unaangalia kuku pale pembeni. Oh, mwana sikisa namna gani hiku kutayua ni nyonge? Nifunge kamba? Au nitumie nini kwa kukata ikisu, hii kuku? Huko nani huko ma factory, huko mafarm huko? Nitumika huko? Kitu kama na mizi mingapi hivi? Mwanzo mwanzo, nitaku kimbia kazi. Niwaambie kitu kimoja. Nikwasikia huruma kuwa kuku tu. Juu njia ambayo sisi tunaua kuku ni tofauti na sisi kuiba na kuku kwa factory. Tulikuwa tunatumia tunachukua chuma. Chuma tu. Alafu unashika kuku, unakanya kwa miguu, tunaenda kuku chini hivi. Unakanya kwa miguu yake. Kitu siko chini miguu na kuwa juu hewani na nyingine hivi. Alafu unatia chuma hapa. Unakanya ile chuma kwa miguu miwili. Chuma iko kwa shiko. Alafu unakokota tu kuku kwa miguu. Bwana Yesu atuhurumie. Wao kukota ile kuku kwa miguu, sikanyooka hivi na mitupe na katika kafu. Unatupa pale kuku na kufa. Tunu ya kwanza na ya pili nitaka kukimbia kazi. Sababu nilikuwa wakiniambia fanya hivyo, kuku ya kwanza nilifanya hivyo sikuiua juu ya kuona huruma na kusikia tu kuku mwali kama na hii. Nafanya hivi ndio nafanya atilia ndio na kibela na kuweza pia nisukua kumbe. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio wando njia zingine ambazo watu wa kiza manabii wa uongo wanaua taifa la Bwana. Wanatuua na wanaua watu wasiomjua Mungu katika hali ya kuwanyonga kisirisiri katika ulimwengu wa giza. Wananyonga watu katika ulimwengu wa giza bila wao kujua na kutambua. Unakuwa tu umelala, unaamka asubuhi sikia watu wamepigwa pigwa. Na upingana na mtu. Hawajaongoa mifuko 50 ya makuni wale makaa. Lakini unaamka asubuhi wote huko peleke umevunjika vunjika. Shetani ametumia jeshi lake. Shetani ametumia kwa komando wake kukutandika usiku. Kukutetesa usiku, kukunyonga nyonga usiku. Kama sisi tunajonyonga kuku huko na factory. Lakini Yesu alinituma nikwambie leo. Yeye ni uhai. Kama shetani amekusumbua na kukutesa miaka yote hii, Yesu amekupatia uhai wa uzima wa milele. Lazima leo upokee uhai wa Yesu Kristo ili kana kwamba urithi ufalme wa mbingu. Shetani aende kupata hesabu yake yale ambayo amefanya katika maisha yako. Baba nituambie utasoma namba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lazima shetani asome namba. Kama ni namba 6, asome namba 6. Kama ni namba 1, namba 1. Namba 5 ni 5. Unajua unajua goalkeeper. Goalkeeper anachukua namba 5, si ndio? Yaani mpira siingie pale. Sasa wewe namba 5 sasa hizi tunataka tuivute. Ikana kwamba Yesu alitwalia utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Siko mimi hapa Brisbane. Yesu alinituma kwa mission ya kuja kumlea shetani na kupaka mafuta. Yesu alinituma kwa huduma kaya kwamba ni pomoa na kuteketeza nguvu za ibilisi na jeshi lake. Akatae, akubali, atateketea. Maana Yesu amekuja na upanga. Yesu amekuja na moto wa kuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni uhai, anakuja kutupatia sasa uhai si ambao tulikuwa tumepotea katika njia mbaya ambayo shetani ametesa muda mrefu. Yesu amekuja sasa kutangaza uhai ndani mwetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yeye ni uzima. Ukiwa ndani ya Yesu unakuwa na uzima. Lakini ukitafuta njia nyingine ambayo tofauti na Yesu, wewe ni mauti. Unakufa. Unatembea lakini uko mufu. Unaishi lakini uko mufu. Unakuwa sema niko na enjoy ulimwengu kwamba wewe una enjoy ni uko mufu. Unakula kwa mabao na enjoy, unakula vizuri na kula umastari zingine, hautambui kwa uko mufu kwenye ulimwengu wa roho. Umekufa bila wewe kujua kiroho. Unakaa unapiga vest, unapendeza, umepaka makeup. Sijui umefanya ajabu ajabu, uonekane wewe ndio malikia. Kumbe nasema wewe uko mufu. Shetani ametumia mbinu nyingi sana za kuua taifa la Mungu. Shetani ametumia vitu vingi sana ambavyo nasema ni malfunction. Shetani ametumia mambo mengi sana ambayo kwa macho ya binadamu hauwezi kuona. Anaendelea katika ulimwengu wa giza, ulimwengu wa roho. Na anakuja ulimwengu na vitu kizuri sana kinapendeza, kina shine. Na wewe mimi na yeye hapa tumepata. Kumbe wewe kutia kwa mwili wako tayari ni connect na fanya za giza. Tayari umekufa kiroho bila wewe kujua. Bwana Yesu aturumie. Huruma. Tuepuke. Maana Yesu amekuja kutupatia uhai. Kama umepitia yote kwa miaka mingi sana, Yesu amekuja leo kufua yale yote, anakupatia uzima wa milele. Haleluya. Yesu anapenda kuambia wanafunzi wake kwamba yeye ndiyo uzima wa milele. Yeye ndiyo uzima wa kufikia katika ufalme wa mbingu. Tena yeye amewajua watoto wake. Yesu amejua watoto wake. Kama Biblia inasema katika maandiko matakatifu inasema, yeye Yesu ni mchungaji mwema. Ni mchungaji wa kondoo bora. Kondoo wake wanamjua Yesu na Yesu anajua kondoo wake. Kama wewe uko kondoo wa shetani, unajulikana shetani. Wewe ni database, wewe ni kitabu cha ibilisi. Lakini mimi sipo. Mimi ndio nataka kitabu cha uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anataka wewe na mimi leo tutoke kwenye vitabu vya shetani, twende katika kitabu cha uzima wa milele. Maana vitabu vya shetani vinakupeleka ndani ya jehanamu. Lakini kitabu cha uzima wa milele kinakupeleka katika uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Yesu amesema anawajua kondoo wake. Na wale kondoo wa Yesu Kristo wanamjua yeye Yesu. Wale wa shetani wanamjua shetani wao. Niwaambie siri moja. Shetani anakuwa naabudiwa kama sisi tunamwabudu Mungu. Tunaamini hiyo. Wale wa shetani na wanafanya wao maabudu kama sisi tunafanya maabudu kwa kanisani. Na wao na kanisa yao wanafanya maabudu yao. Ukienda kwenye Google uandike tu Satanic Church. Itakupatia kanisa la shetani. Utaanza unapiga mapambio na dance wanaruka. Lakini wale wa Mungu ambao ni mtu akusifu na kuabudu simama tumsifu Bwana, tunakaa chini. Tunajifunga-funga chini. Haujifungi wewe, kunakuwa pepo fulani ambao shetani ametuma ikufunge-funge chini ili usimwabudu Mungu. Utamwabudu nani mwingine? Wala Yesu aturumie. Huruma. Watu wa shetani sawa kuabudu, abudu ndio anakaa chini. Wende kwa Mungu uandike chini utaona. Mungu amenisaidia na kwenda kufanya research sana. Ili kana kwamba nijue sisi ya kupomoa wa shetani. Sina laki. Wakati mwingine nalala mpaka saa 10 asubuhi. Niko ma research. Niko na naambia roho Bwana nifunulie mengi. Ili nitafute njia zote za kumkanyaga shetani na kumteketeza. Ninaamini kwamba atateketea, akatae na apende, atasoma namba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maana tukukuja hapa kwa business na yeye. Hatuna business na devil. Shetani yuko na business na watu wake wa giza. Sisi tuna business na Yesu wetu ambaye anaishi milele. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba watu wa giza wakimwabudu shetani wao kwa makanisa yao, kwa mikutano yao, hakuna ambaye anakaa chini. Sababu ni muda kumwabudu mfalme wao. Je, wewe na mimi ambaye tunamfahamu anatuandalia njia ya kwenda katika uzima wa milele, tunamwabudu je huyo mtu? Tusimame tuabudu na kaa chini. Tumtolee Bwana, tunashindwa kutoa. Tumshukuru Mungu, tunashindwa kushukuru Mungu. Sasa tumshukuru nani? Ukiangalia watu wa giza kisa wanamshukuru shetani. Wanapiga pale na hili chini. Chini kwa udongo. Je, wewe unamwabudu Mungu namna gani? Unamshukuru Mungu wako namna gani? Mungu anakupea uhai. Mungu alikupea pumzi ya bure. Isitoshe akupea na wokovu wa bure. Haujalipia hata senti moja. Damu yake ilimwagika msalabani kwa ajili yako wewe na mimi. Huyo mtu unamshukuruje wewe? Shetani watu wa giza ili apate power moja, apate tu kuongezewa level moja katika ufalme wa giza, anatoa vitu vingi sana. Labda anatoa hata baba yake ili tu apewe tu chapa ya kuitwa mlozi. Hayo tu tuna mlozi tu apewe tu cheo ya ulozi, anatoa baba yake. Wewe unamtolea Mungu nini ambaye anakupatia uzima wa milele? Wewe unamfanyia Mungu nini yeye ambaye anakupatia anakuja njia kule katika uzima wa milele? Shetani anaambia watu wake, natoa, nataka utoe milioni kadhaa. Wengine wanatoa maisha yao, napunguza miaka yangu. Mungu unanitia miaka ya wewe kuishi. Wewe mwenye ndio upumbavu wako na ujinga wako akija zendee kichwani, umechanganyikiwa, umepagawa. Unakwenda kupunguza miaka yako kuzimu. Anasema ilikuwa na mimi. Shetani anajua miaka yako ya kuishi. Shetani anajua miaka ya mwanadamu kuishi. Haleluya. Anajua. Sababu kitu ambacho shetani anajua ni pumzi. Lakini mengine yote kwa mwanadamu shetani anajua, sababu alikuwepo siku ya uumbaji. Kwa hiyo sasa siwe. Sasa Mungu alikuwekea, Biblia inamwambia miaka ya mwanadamu kuishi miaka mingapi? Anajua. Eh? Haleluya. Miaka ya Biblia inasema ya kuishi mwanadamu ni miaka 17. Ukinemika unafika 18, na wengine mwaki wanemisha labda wanafika 19 zaidi. Hata wengine wanafika 100. Lakini miaka ambayo Biblia inaandika ni hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shetani anajua miaka yako ya kuishi wewe ni ngapi. Mfano, miaka kuishi yako ni 18.
Ulishaishi duniani toka kuzaliwa unafika miaka 15 au tena miaka 20, kwa mtu anapata akili miaka 25 sio 25 kumtafiti, sio? Sasa una akili ya kiutu uzima. Kwanza 18. Kwanza 18 sasa pale ndio mtu anakoma. Hapa Australia ni 16. Kwetu 18. Ndio unaitwa unaanza kuwa mtu mzima. Hapa 14 kwa sababu unashukuzwa mtu mzima. Sasa tuende kwa miaka ya nyumbani. Miaka 18 unaeneza, unaamua sasa sema umaskini wa Kongo kila siku na kula matembele ambayo haina mafuta. Sasa nakula sope ta kutokutishiwa ndio ambaye na chumvi. Mimi maisha yangu inateseka na natoka. I'm so tired. Naenda kwa Chumia. Naona Chumia anatembelea Prado. Ana manyumba ya kifahari. Chumia, uniambie bwana. Wewe unafanya tu wapi uko makomana wewe tu sawa sawa hapa. Sio tunatembea kupita pale pande hapa ndio mpira. Wewe unakuwa hivi namna gani? Bwana Yesu atuhurumie. Huruma. Freemasons hakuwagi na kusajili kama tutakalipo tunajaza kitabu au form ili uwe Freemasons. Hapana. Bwana Yesu atuhurumie. Amen. Freemasons ana unakuwa napelekwa na mtu. Mtu anapelekaka. Chumi ananiambia bwana hapana. Ndio wewe masuti kila siku a. Unajua unatoka na hii kesho uko na hii niambie tu. Unahitaji magari kila siku. Leo una Prado, kesho una Ferrari, leo una Filipinia, kesho Ferrari leo. Magari mengi mengi sana bwana Yesu asifiwe. Magari mengi sana magari ya dui wote. Sasa Chumi ananiambia unataka ujue kwa mimi nilipata hapo wewe usimenye. Hakuna sio tabari. Nilianzia tu karibu karibu. Hata kupeleka kwa mkutano. Atakwambia kuna rafiki yangu ambayo amenisaidia nikaanzia hapo. Hata nikupeleka wewe pekee ndio atakusaidia. Bwana Yesu atuhurumie. Huruma. Njia ya kwenda jehanamu. Njia tofauti na njia ya Yesu Kristo. Njia tofauti na njia ya ufalme wa milele. Atakupeleka kwa rafiki yake. Unafika kwa rafiki yake. Kama research ambazo nime research inasema kana kwamba sehemu wanakutanana kwa mikutano yao ni nyumba kubwa sana tena nzuri. Kama wao wanajenga manyumba mazuri ambayo wanayaona, je, nyumba yao ya mikutano itakuwaje? Kama wao wanajenga manyumba ya kifahari wanakaa ndani yao, sasa mikutano itakuwaje? Si ajabu sana. Sasa hiyo nyumba ni nzuri sana, au nyumba zao ni nzuri sana. Wewe kwa macho ya kibinadamu hautaona. Sababu ile kupeleka katika njia tofauti. Tapeleka katika njia ya mazingaombwe. Hautajua na kwenda wapi, unaenda tu kwenye wewe tu. Anakupeleka pale kwa kaburi, anafanya wewe pale, mnaingia ona ni njia tu, unapita mjeka, wewe unaona magari zinakuja zinatembea. Kumbe ni njia tofauti. Kuna njia nyingi sana zipelekao watu uzimani. Na zingine zipelekao watu kwenye uzima wa milele. Njia ya uzima wa milele ni kwa Yesu, na njia nyingi sana zinapita katika jehanamu. Biblia inatuambia utafika hapo, unakwambia pale kwa mlango kuna bodyguards. Hawa bodyguards wako na envelope. Before wao ufike kule, yeye hadi connect na wao na upande wao wa giza. Inakuja na mteja huko. Wewe unaitwa mteja, unakuwa biashara. Wewe unakuwa biashara, unakuwa tomate, unakuwa vitunguu, unakuwa vitika, unakuwa maapo. Wewe mwanadamu unakuwa business, unakuwa biashara. Imekuja na business. Bwana Yesu atuhurumie. Kwa Yesu sisi ni special. Kwa Yesu sisi ni business iko special. Kwa ibilisi ni business ambayo inaoza. Bwana Yesu atuhurumie. Unafika hapo pale kuna bodi kwa mlango. Wanakupatia kwanza envelope. Unaingia ndani, unaona ni nyumba kumbe huko kuzimo. Bila wewe kujua. Unapewa kiti kizuri sana. Alafu unafungua envelope huko wa milioni ya dola. Unasema hapa basi, na mimi nataka kununua leo ile Ferrari, na kununua leo tunaanza kwa kunaka. Na mimi leo nanunua leo ile Ferrari. Sababu utakuwa hapo, hautajua nini ambayo inaendelea. Utakuwa umebadilishwa akili.
Bwana Yesu atuhurumie. Siku ya kwanza watafanya mitingi ya kawaida, wako naongea mambo yao kwa lugha zao za kuzimu, wewe unyoo chochote. Sisi tutapewa envelope mkuingia. Mkutoka tena unabandikwa nyingine envelope. Kwani mwa kifungua hivi, umarika na ngoko hivi. Fedha mbili ziko pale. Hapa nimeweza. Wanakuambia sasa kuna kikao cha pili ambacho sasa wanakwenda kupatia pesa ya kuanzia maisha. Haleluya. Ole shetani, maana Yesu amekuja na upanga mkali. Ole Freemasons, maana Yesu amesimama na moto. Amenituma Brisbane. Amenituma mahali pote ulimwengu mzima. Kubomoa kuteketeza nguvu za Freemasons. Kubomoa kuteketeza nguvu zote za wafumo walozi na wachawi. Kuangamiza kila mipango yote ya shetani. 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 Acha wana wa Mungu. Unapewa envelope ya pili. Ukifika, unaangalia pesa tume hapa sasa. Tuli ya pili, unakwenda kuapishwa sasa live, unaona. Unapewa damu na kunywa. Baada ya story hiyo, tutaongea siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Nitakwambia njia ambayo inapeleka watu jehanamu. Watu wanapelekwa na watu wengine. Ukitamani vitu ambavyo wewe haujakuwa navyo na hajakuwa nayo kufikia, utakwenda pabaya. Riziki ile ambayo Mungu amekupea leo. Kama mko wawili kanisani, njoo upige pambio riziki na muda wa Mungu. Unatamani ukumbi wa watu mabilioni ambao watakwenda katika ufalme wa milele. Tamani muwe watu wawili watatu ambapo roho zenu zitafika mbinguni. Tamani kupata kidogo ambayo uko nayo ambayo utaishi kwa amani na salama. Unatamani kuwa na bilioni ya vitu ambavyo kesho na kesho yake itakupeleka ndani ya moto. Shetani anakuwa na contract ya vitu vyake. Hata Freemason leo anatoka kwa shetani, anajua na contract, anisign contract. Ipo siku kwa utafika mwisho na yeye anatoweka. Akitoweka na kwenda wapi? Ameandaa njia yake namna gani? Ameandaa njia yake namna gani? Yesu ametaka tuandae njia yetu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Inasikitisha na kuumiza moyo. Kuna taifa la Mungu linasumbuliwa na kuteseka katika ulimwengu huu. Kwa kujua na kutokujua, wale wa Mungu wanateseka na kuangamia. Lakini nakutangazia leo ushindi. Nakutangazia leo ufukuzi. Nakutangazia leo uzima wa Yesu Kristo. Nakutangazia leo njia iliyo bora, ambayo ni njia ya Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Sasa namna gani unaweza kaepuka njia za shetani? Nikupatie siri. Nikupatie siri. Au hapa. Nikwaje wakiwa hivyo tumuujiza. Nikupee siri. Haleluya. Namna gani sasa unaweza kushindana au kuepuka hizo njia za shetani? Biblia inasema hivi, kwa macho ya binadamu watu wanaona njia zao zote ziko sahihi. Wanadamu wanaona njia zao zote wanafanya ziko sawa sawa. Lakini mwishowe wanawapeleka katika kifo. Bwana Yesu aturumie. Biblia inaendelea kusema, tamaa hudaa dhambi. Na dhambi ikikomaa inadaa nini? Mauti. Na wewe katika maisha ya kuishi, kitu kinasumbua watu ulimwengu saa hizi ni tamaa. Hiyo ya kwanza. Epukana na tamaa, ni hapo utakwenda kumshinda shetani. Maana ukitamani mzee anavaa nguo ya samani na wewe uko kama yule mtu, haujui nguo huyo ameitoa nguo wapi. Nguo zingine ndio kuzimu zinakuja duniani watu wanavaa watu. Sasa haujui nguo mzee ameitoa wapi, unaitamani tu. Bwana Yesu atuhurumie. Leo kitoka zaidi wa mama mtanisamehe kuongea hivi. Kukitoka leo
zipewa si. Inakuja na jina unatokea sana jina zamani. Acha panga jina kama ni ndoko ya solo. Zamani mama sijui ni ndio mama. Mama yangu. Ndio eh. Ona Yesu asifiwe. Kila nguo anavaa hapa wa mama, kila nguo ina jina lake hapa. Sijui mama yangu. Kuna nguo na kuja sio naita, hii ndio inaita sukuma wiki. Haleluya. Ngiye kuna toka sio naita hii songa mbele. Majina yanatoka wapi au majina mmeyatoa toa wapi? Haleluya. Lakini tusiye kusivaa na sukuma wiki, mvae. Ama ndio mbole ya solo. Lakini mbele uvae nguo hiyo, muite Yesu Kristo. Ita damu ya Yesu Kristo isafishe. Ili uvae jina ambayo imekuja ndani ya nguo hiyo itoweke na damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Mtu katika ulimwengu huu hatakimbia kuvaa. Hatakimbia kula. Hatakimbia kuongea kwa telefone. Ingawa vyote vimetoka huko, lakini itakazi na damu ya Yesu kabla utumikishe. Haleluya. Hautakimbia kuitumia. Na utoka katika ulimwengu huu. Sijakwambia usivae suti, John. Vaa suti. Tena ya kifahari ile. Lakini usitakute mwanjia ya uwaya. Tafuta mwanjia utasikia mfactory, ulete suti yako ya maana. Haleluya. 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 Ukimwona pastor vaa suti, ameteseka mkozi. Ameenda mkozi akapigana huko na ngoma mabokse huko. Akapata haka ni 500, kani 1000, kani 200, akanua suti. Katika njia ya nani. Hata utota suti mnjia sio kwa ya nani, itakupeleka njia nao. Usitafute nguo ya zamani katika njia sio kwa ya nani, itakupeleka njia nao. Usitafute nyumba ya kifahari katika njia sio kwa ya nani, nyumba itakubomokea bila kujua. Utaona umesinzia tu hivi zile pop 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 ti. Eh, akupita kama wimbi. Akupeta zuluma nipita, nipeta kumuke tuti. Hey! Fulani, nefabia kito mefie na nyanyuma. Unahua wengine ambao, awajui, wa inosa. Unawamaliza weu sabo mtu umoja. Njuliba ikambukia, hata kukitakia peke yako. Na wengine kwa utota kufu. Wale ngini wangabiza, awajui kulianzia, wajui njio nipitia. Unahua roho za Bwana. Unangabiza taifa na Mungu. Kwa sababu ya malengo yako wewe peke yako. Biblia inasema ole wao watu kama na hao. Hawatauona ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu atuhurumie. Tamaa, tamaa ni pointi ya kwanza ambayo inasumbua leo watu. Na ukiepuka tamaa, hiyo ndio siri ya kuepuka njia ya shetani. Sababu kama una tamaa utatafuta njia ya kupata. Ndio watu wengi wanakwenda kuwaona manabii wa uongo sababu wanatafuta. Bamu tabirie. Mungu ameniambia, Mungu ameniambia, kesho, utapata tulaini ya 100. Kupiga kesho, ngo, hakuna. Unakiimbia utabirie, tabiza watu unabia uongo, basi kwa kiza kwenye. Si wa uongo, patakona maname ya uongo na gani, ni ya uongo. 24 miracle. Mijuna masajati masajati 24. Asubuhi kesa sasa ya usiku, utakome pata bilioni 10. Sasa usiku unafika, unakuwa na mwana kazi account ya kila saa unamatika phone yako. Ameingia. Bado kwa kile dakika moja ya enea ndio sasa sana sasa ya usiku. Sasa usiku ikifika unaangalia. Maybe watatuma baada ya saa moja. Haupate usingizi wa kulala sababu umetabiriwa mambo ambayo hayatimilika. Lakini Yesu ni kweli. Akikwambia unapata bilioni 10 na utapata. Ikawie, isikawie, utapata. Yesu ametuambia tuanze ministry na tumeanza. Amen. Amen. Yesu ametuambia tusimame na tumesimama. Haijalishi vitisho vya ibilisi. Kwenye kunakuwa watu wa Mungu ni hapo shetani anakwenda kufuatilia. Shetani anapata primazola ni wakwake kweli. Si ni wakwake? Anataka nini kwake tena? Lakini anakwenda wale ambao anasema yeye ni wa Yesu. Inayamuvuta mpeleke kule kwa babo likuwa natuwaka shetani. Na Yesu umetuambia, yeye Yesu ni njia. Shetani hata weza kusimama na kukutoka ni mapenzi yake. Ikiwa tu mwenye utakubali wokovu wa imani ya Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Amen.
Ninajisikia kana kwamba nianze kumwona roho tu shetani. Nasikia kana kwamba mali pote iko Freemasons, nianze kuchanachana. Nikitumia moto wa Yesu Kristo. Nikitumia nyundo na panga wa Yesu Kristo. Nikitumia silaha za Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho wa Bwana. Shetani anasumbua wana wa Mungu, anasumbua wale ambao hawakomai ndani ya Yesu Kristo. Lakini ukikomaa ndani ya Yesu Kristo, hawezi kukugusa. Kwa hiyo akikuja tu kuna na kuona, ashapigwa mishale ya Yesu, angali kusamehe. Hata kusogelea, ndio maana wengine watumishi wa kweli wa Bwana wanaitwa walozi. Wanapamba na majina ya walozi. Juu ya nini? Shetani akikuja anachoshia kutafuta, anakutana kwako kumefunikwa tu. Hata nyumba hata iona. Akiuliza sema, kule kwa naone. Anafanya kuna power kuikuta ya kwetu. Mlozi wa hali ya ndio kila anataka watu kuulizia dawa. Dawa yake ikimbilia ni kwa Yesu Kristo, ambaye ni juu ya madawa yote. Ambaye ni juu ya Freemasons. Ambaye ni juu ya mapepo wote. Ambaye ni juu ya wafumu wa lozi na wachawi. Ambaye ni juu ya shetani. Shetani ana uwezo juu ya maisha ya wana wa Mungu ambao wanaabudu Yesu katika haki na kweli. Wakija kuanga kwako usiku, wanapita kwako waone nyumba wanatanganika, mto umechaa. Hapo kuna nyumba pasta Elijah. Hapo chama. Wewe unakuwa mto hapa, kunakuwa bahari hapa. Tayari Yesu ametayarisha njia. Ili shetani asione. Inakwenda kutoboa zile shida zote. Na toboa zile shida zote. Ambao shetani amekwenda kuandaa kuona maisha yako. Japo ndiye ameandaa kwenda kuona maisha yako ya kiroho hata ya kimwili. Inatoboa na mishale ya Yesu Kristo. Yesu hata wana wa Mungu wa huru. Shetani hata wana wa Mungu wa huru. Inatoboa zile zote za kisa shetani. Kila connection yote ya kisa inakwenda kukata kwa jina la Yesu Kristo. Tamaa inasumbua watu sana. Jambo la pili ni kuepukana kuwa maarufu sana, kuwa mtu wa kujiinua inua sana. Ndipale sipo, wana wa Yesu wako sipo. Hata Yesu akuinue, usijiinue mwenyewe. Biblia inatuambia ajinuae Yesu anakushusha. Na nishushaye Yesu wetu anamuinua. Hata watu wakutukane na wakucheke, ungojee muda wa Mungu akuinue. Bwana Yesu asifiwe. Mfano wa mtumishi wa Mungu alipokuwa akijenga safina, na namjua huyo mtu. Na niwe mtu anamjua mtu alipojenga safina. Hatimujui. Aliyekuwa akijenga safina. Asema nani? Haleluya. Mtumishi wa Mungu alikuwa akijenga safina. Nuhu alikuwa akijenga safina. Alipoanza alipata vision ya kujenga safina, alimwambia mke wake, "Mama, Mungu ameniambia nijenge safina." Mke wake anamwambia, "Wewe umechanganyikiwa wewe. Wewe akizenea au umepagao?" Haleluya. Lakini Mungu ananiambia, "Anza huduma," nimemwambia mama. Bwana ameleta huduma. Mama amesimama na kusupport huduma. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kama nataka bila maisha ya kitoto. Lazima usimame na kusupport huduma ya kazi ya Mungu. Nuhu alipoanza kujenga safina, alikwenda kazini kwake, alikuwa akitumika, anaambia, "Tangu leo nimeacha kazi." Sababu Bwana amenipatia kazi ya kufanya. Haleluya. Amen. Na Mungu amenituma, amenipa kazi ya kufanya kwa Brisbane, hapa Australia, mahali pote ulimwenguni pote mzima. Ipo siku ya saa kazi ya mikono nitakwenda kuiacha nifanye kazi ya Bwana. Bwana asifiwe. Maana mission ya Bwana inasonga mbele, haturudi nyuma. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Sitamani
kuwa mtu wa kuinuka sana kujiinua mwenyewe. Natamani muda wa Mungu upite ili mambo ya Bwana yatoke mbele na yafanye kazi. Nuhu alijenga safina, alipoenda kutia mbao ya kwanza ya pili. Mke aliwategemea anataka pesa kwa kazi. Hakuna pesa ngo. Halafu Mungu akasema hapa mimi siishi. Kwa mama simameni na waume zenu. Kwa mama simameni na kazi ya Mungu. Hii kazi ya Mungu isonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Bibi yangu sikusemi wewe. Haleluya. Wewe simama na huduma ya kazi ya Bwana na umkutie nguvu. Haleluya. Na wengine pia tusimame na huduma ya kazi ya Mungu. Ili kazi ya Bwana isonge mbele, tutafute njia pamoja tufikie ufalme wa milele. Natamani kuona nyuso zote ziko hapa siku hiyo ya parapara. Nikiona kila mmoja kwa jina lake na kwa uso wake. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Nuhu anaweza tena safina. La ajabu ni kwamba mke amemkimbia Nuhu. Marafiki wamemkimbia Nuhu. Kazini wakatumana Nuhu anakuja kwa kule, wanaingia ndani ya ofisi wanafunga maofisi. Juu Nuhu ndevu zilimwesha kuja. Ana hata ndio nyuma alikuwa ananyoa ndevu. Haleluya. Bwana akikuta kwa huduma, unaonekana kama umechakaa mbele ya macho ya wanadamu. Na kama vile haufai mbele ya watu wa wanadamu. Na kama wewe umezaraulika mbele ya watu wa wanadamu. Lakini Mungu wetu anakuchukua wa thamani. Mungu wetu anakuchukua mwenye kufaa. Mungu wetu anakuchukua mwenye uweza. Nuhu hakujali. Hakujali ndevu. Hakujali muda kukata mandevu. Muda wote alikuwa busy na kazi ya Mungu. Walikuwa busy. Haleluya. Wakristo kazi yao ilikuwa na busy na kazi ya Mungu. Sio kama kuna party ya birthday au busy na party. Hapa kuna wedding ya Ana, wewe hata wedding ya huko invite, unakwenda kwa wedding ya Mita. Haleluya. Nuhu alikuwa busy na kazi ya Mungu. Marafiki walimkimbia Nuhu. Ndugu amkimbia Nuhu. Mke amkimbia Nuhu. Nami mimi na wewe leo wanapiga tukimbia. Sababu tumesimama na kazi ya Bwana. Ndugu wanakukimbia. Sababu umesimama na kazi ya Bwana. Marafiki wanakukimbia. Sababu umesimama na kazi ya Bwana. Kazini watakuchukia. Sababu umesimama na kazi ya Bwana. Lakini usiogope na kutia moyo. Yule ambaye hata kuacha kamwe, amesimama na wewe hata mwisho wa dahari. Haleluya. Uwe busy na kazi ya Mungu. Hapana kuwa busy na mambo ya ulimwengu. Itakupeleka wapi? Pastor na birthday. Na kule umekuwa na huduma kufanya siku hiyo. Mimi hapana na birthday ya pastor. Fanya kwa kazi ya Mungu, utakuja birthday baadaye. Ndio sivibaya kwenye birthday pale. Si vibaya. Lakini kama kuna mpango wa kazi ya Mungu, fanya kwa kazi ya Mungu mbele. Ukimaliza nenda sasa kwa sherehe. Si vibaya kwenda kwa sherehe. Si kwa kualika usiende ziasema hivyo. Bali kwa kwa sherehe nenda. Kile kama kuna mpango wa Mungu, kuna kazi ya Mungu kwanza, fanya kazi ya Mungu kwanza, imalizike utakwenda. Tuelekea baki pamoja nikuta pale. Haleluya. Mungu mbele, mengine yote utakwenda kuzidishiwa. Haleluya. Huyo Bwana amejenga, watu wamemkimbia. La ajabu ni kwamba wakati mvua imekuja sasa, wale wote waliomkimbia, wale wote waliomteka, walikuwa kwenda pa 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 kukimbia kule kwenye msafiri. Walikuwa na bawani. Aka mguu aka, kanafikia hapo. Kutambuka hata wale watu wanao ambao walijenga safina. Wao walikuwa wa kwanza. Na wengine mabitao wakatupa. Sina wengine makofi zikaanguka. Haleluya. Na wewe nakutia moyo. Watu wamekukimbia, watu wamekudharau. Watu walikuona haufai sababu utapita njia kwa katika uzima wa milele. Ipo siku watapiga magoti
ndipo siku watakuja kusujudu kwako, ndipo siku watakuja kukuomba msaada, ndipo siku watakuona unafaa katika jina la Yesu Kristo. Muda wa shetani kusumbua wana wa Mungu umekwisha. Huu ni muda wa Bwana kufanya kazi. Haleluya. Ni muda wa Mungu sasa kufanya kazi. Simama imara tu ufanye kazi ya Mungu ili upate kupata kutenda wale ambao wamepotea kwa Yesu Kristo. Haleluya. Ukitaka kumepuka shetani, jihadhari kutokuwa mtu kujinua. Acha Mungu ipeke akuinue kwa muda wake. Huyo Bwana Mungu amemuinua kwa muda wake. Waliokuwa mnao wafai sio mpigia saluti. Na wakati wanakuja hao watu kupigia saluti, usifanye mtu mabega na kuwa atakuwa kichwa, jishushe pia. Kwaona watu wote ni wa Bwana. Watu wote ni wa Mungu. Haleluya. Samahani message hii. Mungu ametaka niitoe kwa kusaidia taifa la Mungu. Mungu anataka nitoe ujumbe huu ili watu wa Mungu wapone. Mungu anataka nitoe ujumbe huu ili taifa la Bwana liokolewe kutoka mikononi mwa shetani. Mungu anataka nitoe ujumbe huu ili zile roho zimerudi nyuma zipate kusimama na kufanya kazi ya Mungu. Haleluya. Kwa kutaka kuepuka njia ya shetani pia. Nimeongea mwanzoni. Usitamani kupata utajiri ambao umefikia. Usitamani. Ukitamani unakwenda. Kama Mungu anakupatia dola 10, ridhika dola 10. Mungu anajua sababu gani alipa dola 10. Anajua sababu gani alipa dola 10. Lakini Mungu anakupatia 10, unatamani kupata bilioni, eneo utapata na Mungu anakupea. Utakwenda babaya. Kuepuke shetani kupitia hiyo njia, kutokutamani vitu ambavyo hautafikia. Jambo lingine ni kukata miguu yako kukanyaga katika nyumba za wale watu wabaya. Maana miguu yako inapokanyaga katika nyumba za watu wabaya, wanaiba nyota yako. Haleluya. Unapokanyaga tu miguu yako, sababu yeye anajua kwamba utaenda. Ameukashandaa bomu. Wewe ukanyaga nyota naenda. Uandisipo tu sawa kupi huko sawa ndio kibaki hapo. Nyota yako anaanza kuitumia kwa maslahi yake mwenyewe. Mungu ameweka nyota ndani mwako ndani mwangu ili tufikie destiny yetu. Lakini shetani na pande zake za giza zinatumia njia tofauti za kutoa ile nyota ndani mwako. Leo nyota hazitoki ngo. Nyota zinabaki ndani yetu. Amen. Haleluya. Kama nichukua nyota yako inarudi, maana sio ya kwake. Mungu ameleta ni ya kwako ili Mungu afanye kazi na maisha yako kuandaa maisha yako ya baadaye. Leo atarudisha. Kama alikuwa arudishaki, leo atarudisha, ninamwambia nasikia. Haleluya. Amen. Kwa hiyo ulimwengu wa roho atarudisha. Hautaona kwa macho binadamu. Kwa hiyo ulimwengu wa roho atarudisha. Maana Yesu wetu ameniambia yeye ni njia. Tena kweli na uzima. Ule uzima wa nyota ambao umeitenda ni mwako, ni lazima shetani arudisha kama umetoa. Maana sio yake. Haleluya. Usikanyage. Pia uepuke kutembea na watu wabaya. Watu wengine wanampokea Yesu, lakini mazingira, marafiki wanawatoa tena katika uwepo wa Yesu na kuwapeleka katika njia nyingine mbaya. Epuka kutembea na watu wa aina kama hiyo. Kama ulikuwa na kundi ya watu ambao walikuwa ni wabaya sana na wao mpokea Yesu, zingatia Yesu. Lakini ukirudia tena kwa wale marafiki, na wewe unaenda tena. Maana utaingia na system ya kwao. Ukitaka tu kuepuka njia ya shetani, epuka kutembea na watu wa aina kama na hao. Haleluya. Hizo ni siri. Kama ungekuwa mjane ungeandika chini ili kusaidie. Kama huko mjanja usiandike. Sababu kama ukuandika watakuteka nyara. Shetani atakuteka sababu haujaandika. Utasahau kutoka kutoka utasahau pale kuja sawa utasahau. Haleluya. Jambo lingine. Epukana na kila aina yote ya uovu. Kila aina yote ni uovu. Ya mabaya yote uepuke.
ukiepuka hizo njia zote, shetani atakupata kupeleka katika njia yake. Mtaka katika njia ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Yesu anatamani watu kuepuka. Biblia inatuambia Yesu ametia vitu viwili. Ametia uchaguzi aina mbili. Alitia mazuri na katia na mabaya. Tena akatushauria kama yeye ni Bwana wa mashauri. Na ni Bwana mwenye anatupenda, mwenye rehema, mchungaji mwema. Akatuambia hivi, nakushauri mwanangu mpendwa, chagua kilicho chema. Sasa wewe ukapenda kilicho chema, unaenda chema, unakwenda kwa kibaya. Ole wako. Shetani anakuruma kama simba, akitamani kukurarua na akumalize. Hana msamaha na huruma shetani. Aseme oh, basi unisamee, nitakula kumi yako na kukishia ipate tu mlezi bila kujua kumi yako, akwambia ulikulia nini? Yeye hana huruma na hana compassion. Yafanya mtakubaliana leo utafanya baadaye. Unisaini, unisaini. Na baada kusaini hapo tutakuta kusaini mara pili. Contract ni contract. Kama ukutimiza, unakufa. Bwana Yesu aturomee. Lakini Yesu wetu ni mwenye rehema. Ukikosea leo utakwenda kwake. Naambia Yesu nimekosea hapa. Baba unisamehe. Na Yesu anakusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Baba nimepotea katika njia hii kwa kujua na kutokujua. Yesu akosema, rejea mwanangu. Niko tayari kukutakasa. Yesu mwenye rehema jioni ya leo, asubuhi ya leo. Anataka urejee kwake na yeye akutakase kwa maovu yote ambayo umeyapitia. Haijalishi maovu madeni gani. Haijalishi ulifanya katika maisha yako. Toka utoto hadi leo, yote uliyafanya, Yesu anasema njoo kwake. Yeye ni njia ya kweli na uzima. Yuko tayari kukusamehe na kukutoa na kuondoa maovu na kusafisha. Haleluya. Epukana, epukana na watu wa aina kama hayo ya maovu. Jiepushe na yule mbaya au wale wabaya ambao wanakufanya wewe kukudanganya katika njia moja au nyingine. Wewe anakuambia tena utakupatia kitu fulani katika hiyo, ndio anamwambie I have a best friend Jesus. Niko rafiki mwema sana Yesu Kristo atanipea pesa. Maana yeye ni tajiri wa tajiri. Vyote vivyo duniani na mbinguni ni mali yake Yesu. Shetani anakuwa tu anaibia. Anaiba, anapatia watu wake. Kwa asilimia mia za baraka, Yesu ana 99. Shetani ameiba moja, ambayo anasumbua nayo ulimwengu. Sasa Yesu ana 99%. 99% ya Yesu akikumwagia yote itakuwa moto mwenye gari. Hii dunia yote itakuwa ndogo kwako. Hapo shetani anasumbua na watu na 1%. Wanatenga makorofa na vingine. Sasa 99%. Utatenga nini? Nimetafikia wapi mbinguni? Haleluya. Amen. Yesu mwambie mtu ambaye anataka kupotoshwa, mwambie naye Yesu simba wa Yuda ambaye ni tajiri wa tajiri. Fedha na dhahabu ni vya kwake. Haleluya. Ndio maana sina woga na tunda. Ninajua na Yesu. Ninajua Yesu wangu ni tajiri wa tajiri. Mlango wa baraka uko wazi. Ninataka tu niwe karibu na yeye nifanye mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anataka tu ufanye mapenzi yake. Milango ya baraka ipo kwako. Yesu anataka tu ufanye mapenzi yake. Haleluya. Jambo lingine. Uwe mwepesi wa kusikia. Lakini usiwe mwepesi wa kusema. Ukitaka kuepuka hizo za shetani, uwe mwepesi wa kusikia, usiwe mwepesi wa kusema. Maana unaposema papu, shetani anachukulia hapa anafanya kazi. Haleluya. Mtaka kuambia, mwanajua leo tumiaji sema, ufanye nini, mpaka leo atakumaliza. Ulisikia, mtu alisema atakumaliza. Tafakari hilo neno. Ipokee neno, na utafakari. Usiwe mwepesi wa kujibu. Labda mtu anataka kutenganisha mimi na Chumia. Yeye anataka mimi na Chumia tuachane. Mimi na mke wangu ni watu nibomoke. Usuto unakuja mingi sana. Msikilize yule mtu na usuto wake. Mwambie oh, asante sana kwa habari njema. Kisha subiri fanya kazi.
labda kwa mtu anasubiria ndio utatoka kumjibu ndio atakupeleka kwa tumia. Unajua fulani yule yule na yeye anakuwa temetie katikati sasa. Anapiga mguu huko, anapiga mguu huko, anapiga huko. Leo mazumuni ya bomoa. Watu wengine leo wanakaa kazi ya kubomoa taifa la Bwana kanisani. Pale kuna watu wa Mungu ndani ya kanisa kumwabudu Bwana, wanakuwa na kubomoa kanisa la Mungu. Mungu amesema, amekuja kutenda kazi, amekuja kuwalipa kila yoyote ambaye amefanya kazi ya kubomoa taifa la Bwana kupitia maneno yao. Umepesa kusikia, usiwe pesa wa kusema. Ndio maana kimya inasaidia. Ukimya unasaidia. Haleluya. Sababu unakuwa unadhibiti vitu, alafu unavifanyia kazi pamoja na Mungu. Roho ya Bwana atakufunza mengi. Haleluya. Na jambo la mwisho la kumalizia. Usijipe baya kwa baya. Usijipe mabaya kwa mabaya. Mtu alikuwia mtoto wako, alafu anakutana na Yesu. Kama jinsi Paulo alikuwa kitwa Sauli, alikuwa kitesa wana wa Mungu. Alipokumbana Yesu Kristo, Yesu alimbadilisha akamuita Paulo. Na huyo mtu alikuwia, yeye anaitwa muuaji, si ndio? Lakini siku hiyo amekutana na mfano wa wafalme ambaye ni Yesu Kristo. Akambadilisha. Akamuita mwana wake. Anakuja kuomba msamaha. Na alikuwia mtu alikuwia kabisa. Na kwa bei nikuwia. Nilikuwia baba, nilikuwia mama, nilikuwia mtoto wako. Anasema eh, na mimi nitakuonesha. Unaingia kutuba. Naomba msamaha sema. Okay. Ana mtu kwenye Biblia tusome Biblia. Kuwekea hapo Biblia, utaona Biblia kwenye kupanga. Naona kata kichwa. Na wewe umekwenda jehanamu. Yule aliyetubu amekwenda paradiso. Wale sasiwe. Maana yeye amekuja kutubu dhambi zake. Ametaka kusamehewa au safi. Za wale babaya kwa baya. Mungu atusaidie. Tuwe watu wa kutafuta njia iliyo bora ambayo ni Yesu Kristo. Njia ya kwenda katika uzima wa milele ni njia ambayo ina bana, ambayo mambo mengi sana, mna shida nyingi sana. Usivunjike moyo kaka, dada, baba, mama. Njia ambayo inapeleka uzima wa milele ni njia ndogo sana, ambapo watu wadogo ndio wanakwenda ndani, na hii njia kubwa kwenda ukumbi wa watu, lakini unakwenda jehanamu. Usiangalie ukumbi wa watu ndani ya kanisa lako. Usiangalie ukumbi wa watu katika familia yako ambao wanakuzunguka watu wako. Lakini angalia ni wanani wanakushika mkono kwa katika safari ya kwenda mbinguni. Haleluya. Na Mungu awabariki. Amen. Bwana nisante jina lako. Kwa maana nashukuru kwa vision yako na neno lako umenipea, nimekwenda kudeliver kwa wanawako. Na hadi Roho wako Mtakatifu sasa aendelee kutenda kazi ndani ya wanawako. Tungesimama. Tusimame. Tumwambie Bwana Yesu Kristo. Rudie kabla yangu. Bwana Yesu Kristo. Ni mbele ya uso wako. Nahitaji Bwana unisamehe. Kwa yote ambayo nimeyatenda. Kwa kujua na kutokujua. Unirudishe tena Yesu Kristo kwenye ule ufalme wako wa milele, ukinionyesha njia ipasayo kuipitia ya kwenda katika uzima wa milele. Nitoe katika ile china ya mwovu shetani, niondoe ile vitabu vya kuzimu, nitengenezee Yesu njia, na jina langu liandikwe kwenye kitabu chako cha uzima wa milele na hata milele, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Na Mungu awabariki. Bwana. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Unaangalia kuku pale pembeni. Oh, wale tukisa namna gani? Iko kutayua ni nyonge? Nifunge kamba? Au nitumie nini kwa kukata ikisu hii kuku? Huko nani huko ma factory huko mafamu huko? Nitumika huko
kitu kama ya mzili ngapi hivi. Mwanzo nilitaka kukimbia kazi. Niwaambie kitu kimoja. Nilikuwa nasikia huruma kubwa kuku tu. Juu njia ambayo sisi tunaua kuku ni tofauti na sisi kulima nao kuku mafactory. Tulikuwa tunatumia tunachukua chuma. Chuma tu. Alafu nashika kuku, unakanyaga kwa miguu, tunaenda kuku chini hivi. Unakanyaga kwa miguu yake. Kichwa siko chini, miguu inakuwa juu hewani ninginia hivi. Alafu natia chuma hapa. Unakanyaga ile chuma kwa miguu miwili. Chuma iko kwa shingo. Alafu nakokonda tu kuku kwa miguu. Bwana Yesu atuhurumie. Wengi kokonda ile kuku kwa miguu, sikananyooka hivi. Na mishipenda katika kafu. Unatupa pale kuku na kufa. Tunu ya kwanza na ya pili nitaka kukimbia kazi. Sababu nilikuwa nikiniambia fanya hivyo. Kuku ya kwanza nilifanya hivyo sikuiua. Juu ya kuona huruma na kusikia tu kuku mahali kama na hii. Nafanya hivi na nafanya atilia nilikuwa nenda na kimbia na kuweza kwenye siku wa kumbe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mando njia zingine ambazo watu wa kinza manabii wa uongo wanaua taifa la Bwana. Wanatuua na wanaua watu wasio mtu wa Mungu katika haja kuwanyonga kisirisiri katika ulimwengu wa giza. Wananyonga watu katika ulimwengu wa giza bila wao kujua na kutambua. Unakuwa tu umelala, unaamka asubuhi unasikia watu wamepigwa. Na upigana mtu. Hawa ndio wamefuka msingi ya makuni au ya makaa. Lakini unaamka asubuhi wote huko peleke kumevunjika. Shetani ametumia jeshi lake. Shetani ametumia kwa komando wake kukutandika usiku. Kukutetesa usiku, kukunyonga usiku kama sisi tunajonyonga kuku huko na factory. Lakini Yesu amenituma nikwambie leo. Yeye ni uhai. Kama shetani amekusumbua na kukutesa miaka yote hii, Yesu anakupatia uhai wa uzima wa milele. Lazima leo upokee uhai wa Yesu Kristo ili kana kwamba ulisi ufalme wa mbingu. Shetani aende kupata hesabu yake yale ambayo amefanya katika maisha yako. Baba tuambie leo manaba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lazima shetani asome namba. Kama namba 6 asome namba 6. Kama ni namba 1 namba 1. Namba 5 ni 5. Unajua goalkeeper. Goalkeeper anachukua namba 5 si ndio? Yaani mpira siingie pale. Sasa ile namba 5 saa hizi tunataka tuivute. Ingana kwamba Yesu alitwalia utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Siko mimi hapa Brisbane. Yesu amenituma kwa mission ya kuja kumlea shetani na kupaka mafuta. Yesu amenituma kwa huduma kana kwamba ni pomoa na kuteketeza nguvu za ibilisi na jeshi lake. Akatae, akubali, atateketea. Maana Yesu amekuja na upanga. Yesu amekuja na moto wa kuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni uhai, anakuja kutupatia sasa uhai si ambao tulikuwa tumepotea katika njia mbaya ambayo shetani ametesa muda mrefu. Yesu amekuja sasa kutangaza uhai ndani mwetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yeye ni uzima. Ukiwa ndani ya Yesu unakuwa na uzima. Lakini ukitafuta njia nyingine ambayo tofauti na Yesu, wewe ni mauti. Unakufa, unatembea lakini uko mufu. Unaishi lakini uko mufu. Unakosema niko na enjoy ulimwengu, kwamba wewe una enjoy uko mufu. Unakwenda kwa mabao na enjoy, unakula vizuri na kula mastari zingine, hautambui uko mufu kwenye ulimwengu wa roho. Umekufa bila wewe kujua kiroho. Unaangalia unapiga vest, unapendeza, umepaka makeup. Sijui umefanya vya ajabu. Wanekane wote malikia. Kumbe nasema wewe uko mufu. Shetani ametumia mbinu nyingi sana za kuua taifa la Mungu. Shetani ametumia vitu vingi sana ambavyo nasema ni mafansha. Shetani ametumia mambo mengi sana ambayo kwa macho ya binadamu hauwezi ukaona. Anaendelea katika ulimwengu wa giza, ulimwengu wa roho. Na anakuja ulimwengu na kitu kizuri sana kinapendeza, kina shine. Na wewe mimi hapa nimepata. Kumbe wewe kutia kwa mwili wako tayari ni connect
na falme za giza. Tayari umekufa kiroho bila wewe kujua. Bwana Yesu atuhurumie. Huruma. Tuepuke. Tuepuke. Maana Yesu amekupatia uhai. Kama umepitapitia ile yote kwa miaka mingi sana, Yesu amekuja leo kufua yale yote, anakupatia uzima wa milele. Haleluya. Yesu anataka kuambia wanafunzi wake kwamba yeye ndio uzima wa milele. Yeye ndio uzima wa kufikia katika ufalme wa mbingu. Tena yeye amewajua watoto wake. Yesu amejua watoto wake. Kama jinsi mezaa kwa andiko matakatifu nasema, yeye Yesu ni mchungaji mwema. Ni mchungaji wa kondoo bora. Kondoo wake wanamjua Yesu na Yesu anajua kondoo wake. Kama wewe huko kondoo wa shetani unajulikana shetani. Wewe ni database, wewe ni kitabu cha ibilisi. Lakini mimi sipo. Mimi ni kitabu cha uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anataka wewe na mimi leo tutoke kwenye vitabu vya shetani, twende katika kitabu cha uzima wa milele. Maana vitabu vya shetani vinakupeleka ndani ya jehanamu. Lakini kitabu cha uzima wa milele kinakupeleka katika uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yesu amesema anawajua kondoo wake. Na wale kondoo wa Yesu Kristo wanamjua yeye Yesu. Wale wa shetani wanamjua shetani wao. Niwaambie siri moja. Shetani anakuwa naabudiwa kama sisi tunamwabudu Mungu. Tunaamini hiyo. Wale wa shetani nao wanafanya wao maabudu kama sisi tunafanya maabudu hapa kanisani. Na wao na kanisa yao wanafanya maabudu yao. Ukienda kwenye Google uandike tu Satanic Church. Itakupatia kanisa la shetani. Utaanza unapiga mapambio wale dance wanaruka. Lakini wana wa Mungu ambao ni muda kusifu na kuabudu, simama tumsifu Bwana. Tunakaa chini. Tunajifunga funga chini. Haujifungi wewe. Kunakuwa pepo fulani ambao shetani ametuma ikufunge funge chini ili usimwabudu Mungu. Utamwabudu nani mwingine? Bwana Yesu atuhurumie. Huruma. Watu wa shetani sawa kuabudu ambao ndio nakaa chini. Wende kwa Mungu uandike hivyo utaona. Mungu amenisaidia na kwenda kufanya research sana. Ili kana kwamba nijue sisi ya kupomoa wa shetani. Sina laki. Kwa wakati mwingine hata mpaka saa 10 asubuhi. Niko ma research. Niko na naambia roho Bwana nifunulie mengi. Ili nitafute njia zote za kumkanyaga shetani na kumteketeza. Ninaamini kwamba atateketea, akatai na apende, atasoma namba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maana tukukuja hapa kwa business na yeye. Hatuna business na devo. Shetani yuko na business na watu wa giza. Na sisi tuna business na Yesu wetu ambaye anaishi milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka kuambia kwamba watu wa giza wakimwabudu shetani wao kwa makanisa yao, kwa mikutano yao, hakuna ambaye anakaa chini. Sababu ni muda wa kumwabudu mfalme wao. Je, wewe na mimi ambaye tunamfahamu anatuandalia njia ya kwenda katika uzima wa milele, tunamwabuduje huyo mtu? Tusimame tuabudu na kaa chini. Tumtolee Bwana, tunashindwa kumtoa. Tumshukuru Mungu, tunashindwa kushukuru Mungu. Sasa tumshukuru nani? Ukiangalia watu wa giza kisa wanamshukuru shetani. Wanapiga pale hivi chini. Chini kwa udongo. Je, wewe unamwabudu Mungu namna gani? Unamshukuru Mungu wako namna gani? Mungu anakupea uhai. Mungu anakupea pumzi ya bure. Isitoshe akupea na wokovu wa bure. Haujalipia hata senti moja. Damu yake ilimwagika msalabani kwa ajili yako wewe na mimi. Huyo mtu unamshukuruje wewe? Shetani watu wa giza ili apate power moja, apate tu kuongezewa level moja katika ufalme wa giza. Anatoa vitu vingi sana. Labda anatoa na baba yake ili tu apewe tu chapa ya kuitwa mlozi. Hayo tu ni mlozi, tu apewe tu cheo ya mlozi. Anatoa baba yake. Uone mtolea Mungu nini ambaye anakupatia uzima wa milele. Wana mfanyia Mungu nini ya ambaye anakupatia anakuja njia kwenda katika uzima wa milele. Shetani anaambia watu wake, "Nataka utoe
milioni kadhaa wengine wanatoa maisha yao napunguza miaka yangu Mungu unanitia miaka ya wewe kuishi wewe mwenyewe ndio upumbavu wako na ujinga wako akila zedeki kichwani umechanganyikiwa umepagawa unataka kupunguza miaka yako kuzimu asema nilikuwa na mimi shetani anatoa miaka yako ya kuishi shetani anatoa miaka ya mwanadamu kuishi haleluya amen anajua sababu kile ambacho shetani anajua ni pumzi lakini mengine yote kwa mwanadamu shetani anajua sababu alikuwepo siku ya uumbaji bali sasa siwe sasa Mungu alikuwekea Biblia inamwambia miaka mwanadamu kuishi miaka mingapi na anajua Eh? Hallelujah. Amen. Miaka ya Biblia inasema ya kuishi mwanadamu ni miaka 17. Ukinemika unafika 18 na wengine mmoja wanemisha labda wanafika 19 na zaidi. Amen. Hata wengine wanafika 100. Lakini miaka ambayo Biblia inaandika ni hiyo. 80. 70, 80. Bana hizo siwe. Lakini anajua miaka yako ya kuishi wewe ni ngapi? Mfano Leka kuishi yako ni 18. 80. Ulishaishi duniani toka kuzaliwa unafika miaka 15 au kuzaliwa miaka 20, wewe pia unapata akili miaka 25 sio 25 kumtaji, sio? Utaona akili ya kiutu uzima. Kwanza 18. Tuanze 18 sababu pale ndio mtu anakoma. Hapa usiwe 16. Kwetu 18. Ndio unaitwa unaanza kwa mtu mzima. Hapa 14 kwa sababu unashushwa mtu mzima. Sasa tuende kwa miaka ya nyumbani. Miaka 18 unaeneza, unaamua sasa zime umaskini wa Kongo kila siku nakula matembele ambayo haina mafuta. Sasa nakula sombe kwa kutoka kutishia watu ambao hata chumvi. Mimi maisha yangu yatoseka lala choka. I'm so tired. Naenda kwa chumia. Naona chumia anatembelea Prado. Ana manyumba ya kifahari. Chumia, unaambie wapi? Wenda baba ya tuwa niko makoma na wewe sawa sawa hapa. Sio tunatembea kwa pila ipande ipande hapa ndio mpira. Wewe unakuwa hivi namna gani? Bwana Yesu atuhurumie. Freemasons hakuwaki na kusajili kama tunataka kuna tunataka kitabu au form ili uwe Freemasons mabada. Bwana Yesu atusiwe. Amen. Freemasons unakuwa napelekwa na mtu. Mtu anapelekana. Chumi anayambie wana hapana. Nenda wewe masuti kila siku wa ujia unatoka na hii, kesho kuna hii niambie tu. Chitu mwacheni magali kila siku. Leo una Prado, kesho una Farah, kesho una Filipinira, kesho una Farah leo. Magali kwa mingi mingi sana wana Yesu asifiwe. Mwacheni mingi sana magali siya dui wote. Sasa, chumi anayambie, unataka ujue, kwa mimi nilipatia uwezo sime hee. Hakuna sio tabari, nilianzia tu karibu karibu. Hata kupeleka kwa mkutano. Hata kuambia, kuna rafiki yangu ambayo amenisaidia nikaanzia hapo. Hata nikupeleka huyo pengine hata kusaidia. Bwana Yesu atuhurumie. Njia ya kwenda jehanamu. Njia tofauti na njia ya Yesu Kristo. Njia tofauti na njia ya ufalme wa milele. Anakupeleka kwa rafiki yake. Unafika kwa rafiki yake. Kwa research ambazo nimeresearch. Inasema kana kwamba sehemu wanakutanana kwa mikutano yao ni nyumba kubwa sana tena nzuri. Kama wao wanajenga nyumba mazuri ambayo unayaona, je, nyumba yao ya mikutano itakuwaje? Kama wao wanajenga nyumba kifahari wanakaa ndani. Yao sasa ya mikutano itakuwaje? Si tete ajabu sana. Sasa hiyo nyumba ni nzuri sana. Hao mwamba zao ni nzuri sana. Wewe kwa macho ya kibinadamu hautaona. Sababu yenda kupeleka katika njia tofauti. Tapeleka katika njia ya mazinga ombwe. Hautajua unakwenda wapi, unaenda tu kwenye yule tu. Anakupeleka pale kwa makaburi, anafanya wewe pale, mnaingia wewe ni njia tu unapita mjeka, wewe unaona magari zinakuja zinatembea. Kumbe ni njia tofauti. Kuna njia nyingi sana zipeleka watu usimane. Na zingine nipelekawa watu kwenye uzima wa milele. Njia ya uzima wa milele ni kwa Yesu. Na njia nyingi sana zinapelekwa katika jehanamu. Biblia inatuambia unafika hapo unakwambia pale kumlango na bodyguards. Hao bodyguards wako na ma envelope
before wao ufike kule, yeye hadi connect na wao kwenye upande wao wa giza. Inakuja na mteja huko. Wewe unaitwa mteja, unakuwa biashara. Wewe unakuwa biashara, unakuwa tomate. Unakuwa vitunguu. Unakuwa vitika. Unakuwa maapo. Wewe mwanadamu unakuwa business, unakuwa biashara. Imekuja na business. Bwana Yesu atumie. Kwa Yesu sisi ni special. Kwa Yesu sisi ni business iko special. Kwa ibilisi ni business ambayo inaoza. Bwana Yesu atumie. Unafika hapo bali una bodyguard kwa mlango. Wanakupatia kwanza envelope. Unaingia ndani, unaona ni nyumba kumbe huko kusimo. Ndio wewe kujua. Unapewa kiti kizuri sana. Alafu unafungua envelope mko mamilioni ya dola. Unasema hapa basi mimi nataka kununua leo ile Ferrari, nataka kununua leo tunaji watu kunaka. Na mimi leo nanunua leo ile Ferrari. Sababu utakuwa hapo utajua nini ambayo inaendelea. Utakuwa umebadilishwa akili. Bwana Yesu atuhurumie. Siku ya kwanza watafanya mitingi ya kawaida, wako naongea mambo yao kwa lugha zao za kuzimu, wao hawajui chochote. Sio tukapewa envelope mkuingia. Mkutoka tena wale bandiko lingine envelope. Kwani mbona ukifungua hivi, kumaki anaandika kwa hivi? Tayari bizi ziko pale. Hapa nimeweza. Watakwambia sasa kuna kikao cha pili ambacho sasa wanakwenda kupatia pesa ya kuanzia maisha. Haleluya. Ole shetani, maana Yesu amekuja na upanga mkali. Ole Freemasons, maana Yesu amesimama na moto. Amenituma Brisbane. Amenituma mahali pote ulimwengu mzima. Kubomoa na kuteketeza nguvu za Freemasons. Kubomoa na kuteketeza nguvu zote za wafumu wa lozi na wachawi. Kuangamiza kila mipango yote ya shetani. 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 Acha wana wa Mungu. Unapewa envelope ya pili. Ukifika unaangalia pesa tume hapa sasa. Tume ya pili unakwenda kuapishwa sasa live unaona. Unapewa damu na kunywa. That is story ya hiyo. Tutaongea siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nitakwambia njia ambayo inapeleka watu jehanamu. Watu wanapelekwa na watu wengine. Ukitamani vitu ambavyo moyo hautakuwa navyo na hajakuwa leo ufikia, utakwenda pabaya. Rizika ambayo Mungu amekupea leo. Kama uko wawili kanisani, njoo upige pambio rizika na unga wa Mungu. Utatamani ukumbi wa watu mabilioni ambao wanaenda kuenda katika ufalme wa milele. Tamani muwe watu wawili watatu ambapo roho zenu zitafika mbinguni. Tamani kupata kidogo ambayo uko nayo ambayo utaishi kwa amani na salama. Usitamani kuwa na milioni ya vitu ambavyo kesho na kesho yake itakupeleka ndani ya moto. Shetani anakuwa na contract ya vitu vyake. Hata kufima zoni leo anachukua vitu ya shetani, anajua na contract, anisign contract. Hipo siku konta tafika mwisho na yeye anatoweka. Akitoweka anakwenda wapi? Ameandaa njia yake namna gani? Ameandaa njia yake namna gani? Yesu ametaka tuandae njia yetu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Inasikitisha na kuumiza moyo. Kwa taifa la Mungu linasumbuliwa na kuteseka katika ulimwengu huu. Kwa kujua na kutokujua, wana wa Mungu wanateseka na kuangamia. Lakini nakutangazia leo ushindi. Nakutangazia leo ufunguzi. Nakutangazia leo uzima wa Yesu Kristo. Nakutangazia leo njia iliyo bora, ambayo ni njia ya Yesu Kristo. Amen. Hallelujah. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Sasa namna gani unaweza kaepuka njia za shetani? Nikupatie siri. Nikupatie siri. Au hapana. Nikwambie wakiwa hivyo tumugiza. Nikupe siri. Haleluya. Amen. Namna gani sasa unaweza kushindana au kuepuka hizo njia za shetani? Biblia inasema hivi.
kwa macho ya binadamu watu wanaona njia zao zote ziko sahihi. Wanadamu wanaona njia zao zote wanafanya biko sawa sawa, lakini mwishowe wanaopeleka katika kifo. Bwana Yesu atuhurumie. Biblia inaendelea kusema tamaa hudaa dhambi, na dhambi ikikomaa inadaa nini? Mauti. Na wewe katika maisha ya kuishi, kitu kinasumbua watu ulimwengu saa hizi ni tamaa. Hiyo ni ya kwanza, epukana na tamaa. Ni hapo utakwenda kumshinda shetani. Maana ukitamani mwenzako anavaa nguo ya samani na wewe uko kama yule mtu, haujui nguo huyo ameitoa nguo wapi. Ngozi ila ndio kuzimu zinakuja duniani, watu wanavaa vaa tu. Sasa haujui nguo mwenzako ameitoa wapi, unaitamani tu. Bwana Yesu atuhurumie. Leo kitoka zaidi wa mama mtanisamee kuongea hivi. Ukitoka leo sipewe wasi. Inakuwa na jina ukatokesha na jina zamani. Mbona panga jina kwani kwani ndio pole ya solo. Zamani wa sijui ni kuna ndio mama. Mama yangu. Ndio eh. Ona Yesu asifiwe. Kila mmoja anapo hapa wa mama, kila mmoja jina lake hapa. Amen. Sijui mama yangu. Kuna ndio na kuja sio naita. Hii ndio inaita sukuma wiki. Haleluya. Haleluya. Amen. Yeye anatoka sio naita hii songa mbele. Haleluya. Majina yanatoka wapi? Hayo majina mayatoa toa wapi? Haleluya. Lakini tuseme usivae sukuma wiki, mvae. Amen. Au mambo ya solo. Lakini mbele uvae nguo hiyo, muite Yesu Kristo. Ita damu ya Yesu Kristo isafishe. Ili uvae jina ambayo imekuwa ndani ya nguo hiyo, itoweke na damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Maana katika ulimwengu huu hatakimbia kuvaa, hatakimbia kula, hatakimbia kuongea kwa telefone. Ingawa vyote vimetoka huko, lakini itakaza na damu ya Yesu kabla utumikishe. Haleluya. Amen. Hautakimbia kuitumia na kutoka katika ulimwengu huu. Sijakwambia usivae suti, John. Vaa suti tena ya kifahari ile, lakini usitafute mwanjia uwaya. Tafuta mwanjia utasikia mfratoni ulete suti yako ya maana. Haleluya. Bwana asifiwe. Ukimwona pastor kwa suti ameteseka mkosi, ameenda mkosi akapigana huko na ngoma mabuse huko, akapata hai kani 500 kani 1200 akanunua suti. Katika njia halali. Hata ukata suti munjia sio kwa halali itakupeleka jehanamu. Usitafute nguo ya thamani katika njia sio kwa halali itakupeleka jehanamu. Usitafute nyumba ya kifahari katika njia sio kwa halali, nyumba itakubomokea bila kujua. Na mtu msinzia tu inasema popote. Eh, akupita kama wimbi, akupita zoruba ipita, nyumba inabomokea tu. Eh! Fulani na familia yake wamefia ndani ya nyumba. Unaua wengine ambao hawajui wainosa. Unawamaliza wewe sababu mtu mmoja. Njumba ikaangukia hata ukitakia peke yako. Na wengine ambao utakufa. Wale wengine waangamiza watu kulianzia walichopitia. Unaua roho za Bwana. Unaangamiza taifa la Mungu kwa sababu ya malengo yako wewe peke yako. Biblia inasema ole wao watu kama na hao. Awada uona upano wa mbinguni. Bwana Yesu atuhurumie. Tamaa, tamaa ni pointi ya kwanza ambayo inasumbua leo watu. Na ukiepuka tamaa, hiyo ndio siri ya kuepuka njia ya shetani. Sababu kama una tamaa utatafuta njia ya kupata. Ndio wale watu wengi wanakwenda kuwaona manabii wa uongo sababu wanatafuta. Bamu tabirie. Mungu ameniambia, Mungu ameniambia, kesho, utapata dola 100,000. Kufika kesho, hakuna. Unakiimbia utabirie, tabiri za watu wanaambia uongo hazikuwaki za kweli. Si wa uongo. Watakuwa na maneno ya uongo namna gani? Ni ya uongo. 24 miracle. Eh, ni kama sasa 24. Asubuhi kesa sasa usiku,
mtakuwa mepata milioni kumi. Sasa si unafika unakuwa na kwenda kwenye account ya kila saa unaona kile phone yako. Ameingia. Eh, bado mwingine dakika moja yeye anaye ndio sasa sana sasa ya usiku. Sasa siku ikifika unaangalia. Eh, maybe watatuma baada ya saa moja. Haupata usingizi wa kulala sababu umetabiriwa mambo ambayo hayatatimilika. Lakini Yesu ni kweli. Akikwambia unapata milioni kumi na utapata. Ikawie, isikawie, utapata. Yesu ametuambia tuanze ministry na tumeanza. Amen. Amen. Yesu ametuambia tusimame na tumesimama. Haijalishi vitisho vya ibilisi. Kwenye kuna kuwa watu wa Mungu ni hapo shetani anakwenda kufuatilia. Shetani anapata freelance na ni wa kwake kweli. Si ni wa kwake. Anataka nini kwake tena? Lakini anakwenda kwa yule ambaye anasema yeye ni wa Yesu. Ina ya mvuta mpeleke kule kwa ambapo alikuwa anatuaka shetani. Na Yesu ametuambia yeye Yesu ni njia. Shetani hataweza kusimama na kukutoa katika mapenzi yake ikiwa tu wewe utakubali wokovu wa imani ya Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Amen. Ninajisikia kana kwamba nianze kumrarua tu shetani. Nasikia kana kwamba mali pote liko Freemasons nianze kuchanachana. Nikitumia moto wa Yesu Kristo. Nikitumia nyundo na panga wa Yesu Kristo. Nikitumia silaha za Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho wa Bwana. Shetani anasumbua wana wa Mungu, anasumbua wale ambao hawakomai ndani ya Yesu Kristo. Lakini ukikomaa ndani ya Yesu Kristo, hawezi kukugusa. Kwanza kikuja tu kula na kuona, ashapigwa mishale ya Yesu, angali kusamehe. Hata kusogelea, ndio maana wengine watumishi wa kweli wa Bwana wanaitwa walozi. Wanapamba na majina ya walozi. Juu ya nini? Shetani akikuja anashaka kutafuta. Anakutana kwako kumefunikwa tu. Hata nyumba hata iona. Akiuliza sema ule bwana ule. Anafanya kuna power kuiona ya kweli. Mlozi wa nini? Ndio yule anataka watu kuulizia dawa. Dawa yake ni kimbilia ni kwa Yesu Kristo ambaye ni juu ya madawa yote. Ambaye ni juu ya Freemasons. Ambaye ni juu ya mapepo wote. Ambaye ni juu ya wafumu wa lozi na wachawi. Ambaye ni juu ya shetani. Shetani ana uwezo juu ya maisha wana wa Mungu ambao wanamwabudu Yesu katika haki na kweli. Wakija kuanga kwako usiku. Wanapita kwako waone nyumba wanatangalika. Mto umechaa. Eh, kama kuna nyumba pastelaje? Ama shahama. Bwana anakuwa mto hapa, kuna kuwa bahari hapa. Tayari Yesu ametayarisha njia. Ili shetani asione. Inakwenda kutoboa sasa shetani zote. Na toboa zile sasa shetani zote. Ambao shetani amekwenda kuandaa kuona maisha yako. Japo shetani ameandaa kwenda kuona maisha yako ya kiroho baada ya kimwili. Inatoboa na mishale ya Yesu Kristo. Yesu acha wana wako kwa huru. Shetani acha wana wa Mungu wako huru. Inatoboa zile zote za shetani. Kila connection yote ya giza inakwenda kukata kwa jina la Yesu Kristo. Tamaa. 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 Inasumbua watu sana. Jambo la pili ni kuepukana kuwa maarufu sana. Kwa mtu kujiinua inua sana. Jifanye simple. Wana wa Yesu wako simple. Acha Yesu akuinue, usijiinue mwenyewe. Biblia inatuambia ajinuae Yesu anamshusha. Na nishushaye Yesu wetu anakuinua. Acha watu wakutukane na wakucheke. Ungojee muda wa Mungu akuinue.